Mimi kama boy child, I want full respect. Na nyinyi girl child, tulisa boli, mambo bado. Chonjo si chonjo. Najua girl child wengi mkoza. Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa. Boy child, tumekubaliana ni kazi ni tutafanyaje? Tutajitetea hapa na tutajitetea huko. Makofi. Na sasa wanataka kutumia Kiswahili na sisi tujie Kiswahili bwana. Kiswahili. Na yeyote ambaye haelewi Kiswahili basi yeye bure tu. Bro, nasikia kama kubeba toothpick ingekuwa crime, ungekuwa ndani. That is not acceptable. Niliendaje wakakuja wakakama hapa na hii maneno? Sijui kama walikubaliana au hawakukubaliana. Anko, umesikia hii? Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Au mademo kwa na viuno ndogo kama pimples wanasema? Viuno vina shughuli hivi. Sasa mnatakaje? Kama hakuna maendeleo, kiuno changu na kieka, kina mtu anakiaja nacho. Mimi sina hiyo pesa. Hai, ebu ajitetee bwana. Ni kusota. We keep up. Hii mbio inakaa itatuua bwana. We wacha hii kitu.